kuna lugha mpya imekuja. Kila mtu akiongea haheshimu rais. Moses Kuria akisema mambo ya maziwa haheshimu rais. Tukiuliza ni kwa nini mkulima analipwa shilingi 17? Kahawa. Tukiongea mambo ya kahawa hatuheshimu rais. Na ukiangalia wale wanasema hatuheshimu rais ni maadui wetu wa kisiasa. Jana mlisikia Kaboo kwa radio. Moses Kuria haheshimu rais. Waihuru jana, Moses Kuria haheshimu rais. Kuna jamaa anaitwa Munya huko Meru. Amenipigia simu saa 5 ya usiku. Kuniambia siheshimu rais na nisikanyage Meru. Jamani, mniambie nyinyi watu hapa sababu rais ni mtoto wetu. Ni wapi mimi nimekosa kuheshimu rais? Hea ndo mwete nyumba ya mwana na afro likite yo. Na hao kama wale wanaona hivyo ni maadui wangu wa kisiasa. Hao kama Likaboko ni Waiguru, ni Munya. Midaga kumsihi rais sababu tunampenda. Na ni wetu hapa usitumiwe kufufua kalia za wanasiasa ambazo zimekufa. Wewe sio Lazaro wa kisiasa. Wa kufufua ile kalia mtu inaanguka anakuambia Moses Kuria hakuheshimu. Me I think our president is more intelligent than that. Na mimi niko na hakika hata yeye anaona. Na anajua ile safari tumetembea. Wakati tulikuwa tunapigana vita ya ICC, wengine wao hawakuweko. Wakati tumepigana jamani wote was always supposed to do. Tumempatia rais kura mara 3. Na kila wakati mimi hata hii kampeni imeisha, hamkuniona hapa. Mlinipea ruhusa mkaniambia enda utafutie ndugu yako kiti. Haitiko moja ile ile gete. Na nikazunguka Kenya mzima nikitafuta hiyo kiti. Nataka kuambia hao Kaboko, Waiguru, Munya. Mimi nitakanyaga hii Kenya kila pahali. Hakuna pahali sitakanyaga. Kama uko na Meru, fungia yako. Ama ufungulie mbwa kama ni yako. Kama Kirinyaga ni yako, fungulia mbwa nikikuja ziniume. Watu kanta la mie, usikuja Kirinyaga, usikuja Meru, sijui nini. Jamani mimi nimewaambia hii constituency nimeweka rami ama ile pesa nilikuwa contract kilomita 300 kwa miaka 5, 300 kilometers. Nimewekea kila mtu stima. Nimewekea kila mtu maji. Kaboko alifanya nini hapa? Nikie kirele yale huko huko. Sasa yeye ananiambia heshimu rais. Mimi na heshimu rais kwa sababu ile kazi aliniachia hapa ya kusaidia watu wake mimi nimewasaidia. Ile kazi aliniachia ya kutoa watu kwa umaskini nimewatoa. Lakini mtu ambaye hata hawezi kuonyesha kazi yake huko Kirinyaga hospitali zinafungwa. Na ile tu Waiguru anaona Moses Kuria heshimu rais. Na ile mimi nawaambia waangalie. So mtu anafikiria ati sasa mimi mtu anaweza kuritisha sijui nini. Mimi sio lazima nikuwe kiongozi. Ya maana wakati nitaacha hii kazi nitaulizwa kama sio nyinyi na Mwenyezi Mungu. Uliwekea watu rami wapi? Uliwekea watu stima wapi? Na tusije tudanganyane. Hivyo jamani. Viongozi tafadhali. Na mimi ni msii tena rais wetu usitumiwe na viongozi kufufua siasa zao ambazo zimekufa. Na mtu akishindwa na kazi ndio ajipendekeze anasema fulani aheshimu rais. Lakini kweli lazima tuendelee kuongea.